wanapigana. Na si ati wanapendani. Ni kwa sababu kuna kitu mtoto anataka na mzee hana pesa. So lazima useme na nguvu ndio asikie. Kenya tulikuwa tunataka Bomet. Kosikia wacha ni kueleza. People blew it out of proportion. We are not fighting anybody in Bomet. Hatuna vita na kila mmoja. Hata niliambia Uhuru. Hatuna vita baba. Kama ni unity ya Wakalenjin, sisi tunaunga mkono kila mtu mwenye anataka kuunite the Kalenjins as we look forward. Iko kiti kubwa yenye tunafikiria huko mbele. Wacha hii siasa kidogo kidogo ya local hapa.